sisi muda wote tutaendelea kuamini na kuhubiri kwamba amani, umoja na mshikamano ndani ya taifa letu ndiyo nguzo na shina la maendeleo tunayoyahitaji kuyapeleka kwa watu tunaokusudia kuwaongoza kwenye taifa letu. Kwa hiyo kila mwana CCM lazima ajue kwamba ana wajibu wa msingi wa kutunza amani, umoja na mshikamano kwa jamii ya Watanzania. Na vyovyote itakavyokuwa, sisi wana CCM tusiwe sehemu ya kuchokozeka kuingia kwenye magomvi, chuki na uhasama ndani ya wananchi wetu. Wanaweza kufanya vitendo na matukio kama waliofanya tarehe 29. Lengo lao wao ni kutuondoa kwenye amani, utulivu wa taifa letu ili wafanikiwe wao na vibaraka wanaowatuma. Lakini sisi kama taifa huru na chama chenye kuamini kwenye demokrasia, tunaamini wazi kwamba maendeleo yetu msingi wake mkubwa ni amani, umoja na mshikamano. Kwa hiyo niwasihi na niwaombe sana wanachama wenzangu, wananchi wenzangu wa Geita, hakikisheni tunaitunza amani, tunaitunza umoja na tunahimiza mshikamano kwa ajili ya faida yetu sisi na kizazi kitakachokuja kiikute Tanzania yenye amani, Tanzania yenye neema, Tanzania yenye maendeleo. Kwa niwaombe tutumie miaka hii 49 kutazama mafanikio yetu mengi na mazuri. Wakati huo huo tukatizame kasoro ndogo zinazowakera wananchi wetu ili waendelee kutupa imani na tegemeo lao kwao kwa chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Kwa nikuombe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kupitia taasisi zako na wasaidizi wako, wakuu wa wilaya na wakurugenzi, endeleeni kutoa elimu ya mafanikio, changamoto, mipango na mikakati iliyoandaliwa na serikali yetu katika kutimiza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Na kwenye hili niwaombe sana Watanzania wenzetu, wafanyakazi wa serikali mliopewa dhamana ya kuwahudumia wananchi wetu, tunawaomba na tunawasihi, timizeni wajibu wenu wa kulitumikia taifa hili. Chama chetu kilikwenda kuahidi kikiamini kwamba ninyi ni sehemu ya msaada wa utekelezaji wa ahadi tunazozipeleka mbele ya jamii. Tuna hakika kwa mikakati tuliyoiandaa na tuna uhakika kwa utayari wa mwenyekiti wetu na rais wetu na mikakati iliyopo, rasilimali ziliyopo, utaalamu uliopo, hatuna sababu ya kukwamisha maendeleo tuliyoahidi mbele ya Tanzania. Rais Samia aliahidi kupeleka umeme kwenye vitongoji ndani ya mkoa wetu wa Geita. Tayari tumeletewa fedha bilioni 61. Tunapeleka vitongoji 528 ili tuhakikishe umeme unapatikana kwenye vitongoji. Tunaenda kuvuka 60%, tunakwenda kwenye 70%. Na kwa taifa zima, Mheshimiwa Rais ametoa fedha zaidi ya trilioni 1 na milioni 300. Maana yake tunapeleka umeme kwenye vitongoji 9,009, tunakwenda kuacha umeme kwenye vitongoji vyetu. Serikali ya awamu ya 6 imefanya mambo mengi sana kwenye halmashauri yetu. Yaani mambo ni mengi, siwezi kuyasema, lakini nitatoa mfano tu. Mfano wa kwanza, kwenye kata yetu ya Rudete imeweza kutuletea shule 5, shule za sekondari, imeweza kutuletea shule za msingi 11 mpaka sasa kwenye kata yetu. Lakini bado tuna hospitali ya wilaya 1 na zahanati 2. Hiyo ni serikali ya awamu ya 6 ya Daktari Samia Suluhu Hassani. Samia oye!